Hii matanga watu wamejitolea. Acha niongee na exclusive. Acha niachane ex. Wana hiyo kitambi yake atakuja kuchukua wasichana na alete kelele mingi kwa matanga. Acha utumtoe kwa list. Tuongee na acha niongee na Nish. Nish. Unaweza kuja kufanya ile mambo yako ya kumix ngoma pale kwa ile matanga kweli tulipoteza mtu jirani hapa kweli. Eh, alafu kuja na ule mna Nigeria mnamuita aje? Ibu mkusabe. Ibu huyo. Akuja mwenye tu ei, ei. Walio atampenya huko, watadhani analia. Ah, asante sana Nisha. Nisha amekubaliana na hiyo. Acha ni Freddy alisema ata coordinate matata kupaform. Kena ata flashback Marcus, alafu Festus atamwotsa. Eh, lakini Festus tunataka kumweka hapa kwa list ya wamama atasaidia na kupika. Freddy the Enga alisema atachimba kaburi na atabeba maiti. Feta Kinya ndati alisema atapokea wageni wote wa Nairobi na atapanga watu gani wataingia kwa choo. Alafu Edgar juni daktari ata investigate kama ile food poisoning ama ni excessive sex. Ah, Rina Yvonne. Rina Yvonne alisema nini? Rina Yvonne alishaongea, alisema atafanya ile kitu wanafanyaka pale energy. Sako Rem, Johnson Mwakazi alisema atakuja kumarinate watu na sauti. Brian alisema kitu. Brian, hebu toka. Lafu Shaq the Young alisema atakuja kusema gang. Lakini hakuna haja tuite Sean Prince juu atamfuata tu. Alafu Baraka alisema atakuja kuongeza mojis juu itaisha kabla wafike. Brian, tutoke, nataka kuponga hii list nimalizane nayo leo. Nianze kuosha platina. Brian, nusu ya roho yangu saini ni mama nyandu sena matanga. Toka tu tuzungumze sina hasira leo. Brian. Hata ni matanga sukweta na huzuni na huruma. Ule jirani ya pale tumempoteza, tulikuwa tunachangisha kama kuna kitu yoyote unatoa tu ama kama services unaofa, lakini hatutaki zile zako za nini za kufanyia wasichana huko. I'll just avail myself in person. Ni azinda kwa ground. Sasa I will help. Brain, yani sisi kwako in short sisi tumekuletea sherehe ya kukupunguza budget kwako usikule ndomi. Kwa hata na huruma. Basi nipe role basi nitafanya basi. Nataka nifanye nini kwa hiyo matatizo? Security. Ni kifondo kwa baba Nyanduse. Chunga sanduku mtu asiguze hivyo rahisi. Baba Nyanduse. Basi uta escort reader. Reader Yvonne ndio escort. Of course. Mbona unafurahia hiyo? Pole ni matanga. Make sure umetranslatea matata kila kitu wako on point. Matanga kuperform. Kwani ni wa country gani hawa sasa? Si wa Kenya. Lakini tunajua kidogo tu uta translate sheng nini ndo wa catch up. Si rahisi hiyo matanga. Oh, nitafanya hivyo. Haya. Alafu umesikia kama Faith ameta anakuja. Brian. Ni matanga. Uko hata na huzuni kidogo. Wewe unikaa unafurahia hii sherehe. Na usikuja kumpiga zile vitu zako kwa machupa kwa gari. Ni matanga. Hii si energy nini? Energy wave. Hiyo. Yeah. Karibu na kina Shaka atakupiga kitu yake ile ya moshi. Gani hiyo? Ile vazo vape. Enda bwana niko na huzuni. Mama alikuwa ananipia sufuria yake umeona na lao. Energy Radio.